Ndani kwenye milima ya Usambara huku katika maeneo ya Lushoto, ukienda ndani kidogo katika sehemu ambayo huwezi kuidhani kabisa, unaipata shule iliyovuma miaka na miaka, shule ya Kifungilo Girls. Sasa shule hii nimepata bahati ya kuitembelea na ni nzuri sana kimuonekano. Yaani ni sehemu ambayo huwezi ukaimagine kwamba kunaweza kukatoka shule nzuri kama hiyo. Na tunapofika hapa, kwanza tunalakiwa na mandhari mazuri ambayo yanaonekana ni mandhari ya kizungu kizungu hivi. Yaani wazungu waliitengeneza ikawa kama ya kwao kabisa. Kwa sasa hivi shule hii inasimamiwa na masista wa damu takatifu ya Yesu au Precious Blood, ndo wapo hapa wanafanya utume wao katika shule hii. Lakini mandhari umeyatengeneza vizuri sana, na jaribu kufuatilia historia kidogo ya shule hii ya Precious Blood. Na ilianza kama kituo cha watoto yatima, na wale watoto yatima walikuwa watoto wa watoto chotara ambao wanasema kwamba wazungu wale missionari waliokuja, baadhi yao walikuja na wakaoana na Waafrika, na wale watoto waliowapata sasa ikawa sio wazungu, sio wa Kiafrika, wakawa hapo katikati. Sasa ikawa nafasi kama ile waanzishi shule ambayo itaweza ku accommodate hawa watoto waweze kupata elimu yao pale, na ndio chimbuko la Precious Blood ambayo ilianza kama shule ya primary, alafu baadaye ikaingia na kuwa shule ya sekondari ya wasichana mpaka leo. Mandhari yake mazuri sana. Kanisa kama hili ni kanisa ambalo lina muundo wa makanisa yale ya zamani. Ukiangalia majengo yake yote yamejengwa kwa mfumo wa kizungu. Na kingine kizuri ni kwamba wameweza preserve ama kuhifadhi msitu wa asili ambao unazunguka hii shule ya Precious Blood. Ni mazingira mazuri kweli, sehemu ambayo hata mtoto akiwepo anaweza kusoma vizuri na akaelewa vizuri zaidi. Hapa ndo Precious Blood. Karibu.